Hiyo ni barabara ya kutoka Izimbia kwenda Bukoba mjini. Hapa ni maeneo ya daraja la Kiabaramba, matingatinga ya Kiabaramba. Hapa barabara ilikuwa imeharibika sana, hasa wakati wa mvua magari yalikuwa yapiti. Ili gari iweze kupita kwa kulazimisha, ilikuwa inabidi abiria wote wateremke chini, alafu yateremka chini hapo basi ndo gari inaweza kupita. Lakini barabara kwa ujumla ni mbaya sana, alafu kingatia udongo hapa ni mfinyanzi. Kwa hiyo inabidi gari sasa linateleza katika hali ambayo si ya kawaida. Kwa kweli barabara ni mbaya sana, inatakiwa ipate marekebisho. Sio si. Hii ndio barabara ya Kiabaramba. Hii barabara ya Kiabaramba inaunganisha Izimbia pamoja na Rubare. Sasa katika tingatinga hii ndipo barabara ambapo imeharibika sana. Hii magari yamekuwa yakipita kwa shida sana.
na hasa kipindi cha mvua. Kwa kweli kipindi cha mvua ilibidi abiria wote wateremke katika magari waende chini, hapo ndipo gari iweze kupita. Kwa hiyo barabara ilikuwa ni mbaya sana, na hapa ni kwa sababu jua limekuwapo kidogo, ndio maana pamekauka kauka kidogo kuruhusu magari kuweza kupita. Lakini kipindi cha nyuma ilibidi wakati mwingine magari yazunguke ya kutoka Izimbia kwenda Ruhunga, yapite Katoro, alafu yaunganishe mpaka ya Kibimbili, yarudi Kafunjo, alafu Ibwera. Safari ilikuwa ni ndefu, na ukizingatia ni kwamba basi nauli za watu zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku kwa sababu barabara hii ilikuwa ipitiki. Basi sasa hii ni sehemu tu kidogo katika kipande cha barabara hii ambapo inaonyesha kwamba barabara ni mbaya sana. Lakini huku sehemu za kuelekea Izimbia, sehemu za kuelekea Kabilizi huku, kuna sehemu nyingi tu ambazo barabara imeharibika sana. Kwa hiyo basi ni kwamba hii barabara inatakiwa matengenezo yapatikane. Hili basi kama itakuwa imeshafika katika mchakato wa TANROAD kutoka hapa Izimbia kwenda Karagwe, ni kwamba at least angalau watu waweze kupita kwa urahisi sana. Na hii kipande hiki kama unavyoona ni kipande cha barabara hiyo hiyo ya Kibaramba. Hili ni gari tu la mizigo ambalo linatoka Izimbia, pale huwa kuna gulio kubwa. Kwa hiyo linatoka gulioni kununua vitu mbalimbali kama vyakula. Kuna ndizi, kuna nyanya, kuna nyanya mshumaa na vitu vingine vingi tu ambavyo vinahusiana na mambo ya kura. Kwa hiyo magari huwa yanatoa vitu vya namna hiyo huku Izimbia, yanapeleka kule wapi, Bukoba mjini, ili watu waweze kununua kuweza kuvitumia. Basi lakini lengo kuu la hapa ni kwamba tulipenda kwamba tukuonyeshe mtu yote aweze kuona kwamba hii barabara inapitika kwa shida sana. Hii ni sehemu ya Kibaramba. Hii ni sehemu ambayo inaunganisha Izimbia pamoja na Rubale, lakini barabara ni mbaya sana kiasi kwamba basi watu wamekuwa wakipita kwa shida sana kama mtu anavyoweza kushuhudia mwenyewe. Eneo la Kibaramba ndo hilo, na hii ni sehemu kama tulivyokuisha kusema, sehemu ambayo inaonekana kwa mbali kule ndipo Izimbia penyewe center. Alafu tukiangalia upande mwingine wa pili, hiyo ni sehemu nyingine ambayo ni ya Kabilizi. Kabilizi, kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inaunganisha sehemu zote hizo mbili. Unaweza ukaona hasa shida imekuwa ikija wakati mkubwa mwingine magari yanapokuwa yanakwenda kupishana, sehemu ya kupishania unakuta wakati mwingine sehemu ni mbaya, inabidi gari lingine wakati mwingine lisimame. Hau huyu akimwona kwamba wakati mvua ipo kwa inanyesha, ni kwamba mtu akiona huyu ameshaingia kwenye tingatinga hizi, ilibidi asubiri ngambo ya pili kwanza gari lolivuke, hapo ndipo basi na yeye aweze kupita kama itakuwa limeshavuka. Kwa hiyo maeneo haya ni maeneo kwa kweli ambayo yameleta changamoto sana kwa watu, wamepata shida katika mambo ya usafiri, hasa kupeleka mizigo na abiria. Kama tulivyotangulia kusema, ndugu mtazamaji, basi hii bado ni sehemu ya barabara hiyo hiyo, barabara hiyo hiyo ya panaitwaje hapo, Kibaramba. Ni barabara hiyo hiyo ya Kibaramba ambako tumekusia kusema kwamba kwa kweli barabara ni mbaya kiasi cha kutosha. Watu wanapita kwa shida, magari yanapita kwa shida, pikipiki zinapita kwa shida, baiskeli zinapita kwa shida. Sasa hii barabara kwa kweli ilikuwa imeleta hali fulani ya taharuki katika wananchi ambao wanakaa sehemu za Izimbia kule. Kwa kweli tulikuwa tunaomba kwamba itengenezwe. Izimbia
ile barabara ya Kibaramba tumeshaimaliza ambayo ilikuwa na ma foundation ya hapa na pale. Sasa basi hii sense na ukizingatia kwamba hii barabara imeingia katika katika mfumo wa TANROAD. Hii barabara imetolewa katika almashauri imeingia TANROAD. Kwa hiyo inatakiwa hii barabara ipanuliwe meta 30 kila upande. Sasa ikipanuliwa meta 30 kila upande ni kwamba nyumba zote zinazoonekana hapa, nyumba zote za watu wa Izimbi wanaofanya biashara hapa zitakuwa zimevunjwa, na zikishavunjwa basi ni kwamba senta nzima itakuwa imefu. Kama tulipokwisha kusema, ile barabara ya Kibaramba tumeshaimaliza, hapa tumeingia senta ya Izimbi. Sasa basi ni kwamba hii ndio senta, na hii barabara ujue kwamba imeshaingia katika mfumo wa TANROAD, imetoka katika almashauri. Kwa hiyo hii barabara kulingana TANROAD utaratibu wake ulivyo, lazima ipanuliwe mita 30 kila upande. Na inapokuwa imepanuliwa kila upande ni kwamba huu mji, senta ya Izimbia, nyumba ambazo ni nyingi basi lazima zivunjwe kwa sababu ziko ndani ya mita hizo 30. Sasa basi ni kwamba wananchi na wakazi wa maeneo haya walikuwa wanapendekeza kwamba hiyo barabara basi isipanuliwe kiasi hicho, ni kwamba badala yake basi iweze kutumika barabara hii hapa. Hii barabara ilikuwa inatumika hapo awali kabla ya kuharibika na kabla ya kuboresha hii hapa. Ni kwamba ilienda kama kilomita 15 inaenda kutana hii kule baada ya kuwa imeshapita hospitali. Sasa basi ni kwamba wananchi walikuwa wanapendekeza kwamba baada ya kupanua hii basi barabara ya kutumika iwe ni hii hapa. Alafu kizingatia kwamba hii barabara inapopanda kule kwa juu kuna hospitali. Kwa hiyo ile hospitali kuna majengo baadhi kama OPD lazima yavunjwe kusudi aweze kufanya nini, kupisha ujenzi wa barabara. Kwa hiyo basi kulingana hilo ni kwamba wananchi walikuwa wanashauri kwamba wana maoni ya kwamba barabara ya kutumika basi iwe ni hii. Itakapofika hapa ni kwamba iwepo divergence, wa diverge, wajenge hii barabara kama kilomita 15 iende kuunganisha na hii kusudi kupisha huu mji wa Izimbia na senta yake ziendelee kuwapo. Vile vile bado kama mtu unachoendelea kuona ndugu mtazamaji, basi hii ndiyo senta ya Izimbia yenyewe ambayo tulikuwa tukiongelea kwamba ile barabara ya Kibaramba ilikuwa inaunganisha Izimbia na Rubale. Sasa hii ndiyo senta yenyewe, na kama majengo yanavyoonekana ni kwamba yanaonekana kwamba yako ndani ya mita 30 ambazo zinasema kwamba zijengwe na TANROAD. Kwa hiyo ni kwamba ikijengwa mita 30 zile lazima haya majengo yote yaondolewe, na kishaondolewa ni kwamba lazima hapo basi senta itakuwa imekwisha. Inabidi sasa wananchi waanze kujikusanya upya, waanze kujenga senta nyingine ambako watakuwa wanapata huduma za hapa na pale za kila siku. Basi hii ndiyo senta, na maoni ya wananchi imekwisha kuyasikia. Sasa basi kama ilivyo katika utaratibu wa serikali ni kwamba hii barabara imetolewa katika almashauri, imeingia katika mfumo wa TANROAD. Sasa ni kwamba hii barabara inatakiwa ipanuliwe kwa mita 30 kila upande, na itakapopanuliwa mita 30 kila upande ni kwamba ile senta ya Izimbia, majumba karibu yote inatakiwa kwamba yavunjwe kwa sababu yapo ndani ya mita 30 zile. Basi ni kwamba ikivunjwa senta itakuwa imeharibika upya. Sasa hapo inabidi wananchi wajikusanye upya kuanza kujenga senta nyingine. Lakini mapendekezo ya wananchi ni kwamba hii barabara basi tunapofika hapa kwa mfumo wa TANROAD ni kwamba tu diverge, tuchukue hii barabara hapa. Zamani ni kwamba barabara ilikuwa ni hii hapa, ila baada ya maboresho ya hii ndipo watu wote wakaanza kupita hapa. Sasa ina hii barabara ikawa imeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba watu wanapenda kwamba wapite hapa iende iunganishe kule kama kilomita 5 itakayo kukutana na hii hapa. Sasa basi ili tusiweze kuvunja ule mji, na wananchi wametoa idhini, kwa sababu wananchi ambao wanapita hii barabara wamekubali kwamba wako tayari kutoa maeneo bure. Basi ni kwamba kwa mapendekezo ya wananchi na wakazi wote maeneo yale ni kwamba wanapenda kwamba barabara iwe hii hapa kwa mfumo wa TANROAD, hii hapa ibaki kama ilivyo. Mashini yatoze daze kupita tam mashini zilia tembo kagidata sister the resources divinosa wote mgadi. Hapa tuko hospitali ya Izimbia. Hii ni hospitali ya Izimbia, na kama nilivyokwisha kusema ni kwamba hii barabara yenyewe ndio inatoka Izimbia kule center. Hii barabara inatoka kule center inapanda kwenda kuunganisha kwenda Ruunga na kwenda sehemu zingine za Mtoju, Mzira, Ngoma na kadhalika. Lakini sasa hii barabara ndio tumeshakwisha kusema kwamba inapanuliwa kwa mita 30 kila upande, na itakapokuwa imeshakwisha kupanuliwa mita 30 kila upande, inabidi sasa katika hospitali hii basi ni kwamba hilo jengo zima OPD, hilo ndio jengo la OPD, inabidi sasa livunjwe.
livunjwe kabisa litakaweza kupisha ujenzi wa barabara. Sasa ikishavunjwa hilo jengo ni kwamba vile vile barabara itakuwa inapita karibu sana na wodi. Ile wodi ya kulaza wagonjwa barabara itakuwa inapita sana maeneo hayo, na ikishapita sana maeneo hayo ni kwamba basi itakuwa ni usumbufu kwa wagonjwa ambao watakuwa nalazwa katika hospitali hile. Alafu vile vile ni kwamba ikishavunjwa OPD ni kwamba sasa italazimisha hospitali nyingine gharama ya kujenga tena majengo mengine ambayo yatumika kama mbadala. Sasa basi ni kwamba wananchi kama walivyokwisha kushauri wamekuwa na pendekezo ya kwamba ile barabara ipite kwa chini kule ili iweze kuunganisha na ile nyingine ya juu, basi kusudi kuweza kupisha huduma za hospitali hii hapa, vile vile na kupisha senta ya Izimbia ambayo itaendelea kuwapo kusudi iweze kuhudumia wananchi kama nilivyokwisha kama nilivyokwisha kusema kule kwa chini. Nimesema kwamba ni barabara ya kuunganisha kutoka Kabilizi na Rubale kwenda paka Uunga kwenda Katoro na sehemu zingine mbalimbali. Sasa basi ni kwamba hii barabara ipo katika mfumo wa tunnel road, ndio itakiwa kupanuliwa kwa mita 30 kila upande. Na nilivyokwisha kusema kwamba ikishapanuliwa kwa mita 30 kila upande, basi ni kwamba senta nzima ya Izimbia itabidi ivunjwe, na ili isiweze kuvunjwa nimeshaongea mapendekezo ya wananchi. Lakini mbali na senta ya Izimbia, hapa tuko na hospitali ya Izimbia iko hapa, na hii hospitali ya Izimbia ndio inahudumia wananchi wa sehemu kubwa katika maeneo haya. Maana inahudumia tangia Rubale, inahudumia tangia kule Nyakigando, inahudumia watu wa Katoro na watu wengine wengi katika maeneo mbalimbali ambayo yanakaribiana na hospitali hii hapa. Maana mtu kama atakuwa hajapata huduma hapa inalazimika kwamba aende Rwage ya kama chumu. Sasa basi ni kwamba hii hospitali imekuwa ikihudumia kwa kiasi kikubwa kwa wananchi ambao